Mjomba. Niambie. Mbona leo umekaa kwa kutulia hivyo? Simetulia na babu maisha. Umekuwa kama mtu. Ila. Yaani umekuwa kama mtu vile. Ila mimi ng'ombe au? Yaani mtu akitoka huko, anapita, anasema yule kijana ya mstaarabu kabisa. Kumbe mnako wa mwisho. Wajitoto. Ambe. Umevuta bangi, umetumwa, ni akili yako ama ni nini? Umevuta bangi. Yaani unakuja mimi kunitukana, mimi ni mnoko. Ndiyo, mimi sio mtu. Kutukana, lakini leo umekaa hiyo style imenishtua kwa sababu nakujua ni mnoko. Yaani mtu akiweza kuishi na wewe njomba, hata kwenye moto anaenda naishi. Mimi wewe ni mnoko, kwangu wewe ni mnoko. Yaani mimi nakuvumilia sana. Kwa hiyo unaniambia ni ukiweza kuishi na mimi hata motoni unaishi vizuri tu? Yaani unaishi bila wasiwasi. Bila wasiwasi. Hey. Style uliokaa leo. Kwanza kaishi wewe ni kamtu. Kumbe wewe ni kanoko. Kwa hiyo kutukana naye akuchagulii tu. Chitoto kuniambia mimi maneno hayo. Mimi nakwambia ukweli njomba. Wewe umetumwa. Wala shida tu, mimi nimetoka zangu huko ngashimu kapumzike ndani. Ndio nakutana na ile pole ile kanjomba. Kweli. Wewe wakukaa hivyo niko wewe. Je, nikupe taarifa sasa? Chakula cha mchana hakuna. Najua hapo umetoka umekuja kula. Hakuna chakula leo. Njomba chakula haipo. Mm. Sasa njomba hapo ndo napofeli. Nafeli? Sasa njomba chakula haipo tunafanyaje? Unafanana nani? Mimi umesema kama mtu mimi. Sasa njomba hiyo style uliyokaa nikasema professional njomba yangu.